hivi sasa ninaitaka kumkaribisha. Ukimwangalia kwa urefu wake ni mfupi, hana urefu mkubwa. Ni mwanadada ambaye ameingia katika majukwaa ya Baitul Halal kadha wa kadha, lakini hivi sasa ndani ya Arab Night ni kwa mara ya kwanza dada huyu ndio atakuja kuperform ndani ya jukwaa hili. Mnatamani kumjua ni nani? Naomba macho na masikio yenu tuyaelekeze studio. Hello, ni muda wa Asnina Saeed. Nina Grill kwenye jukwaa la Baitul Halal. Ile sauti ya Kiarabu inasikika hapa Dar es Salaam. Nina Grill. Enjoy. Yeah.
Masha Allah.